Kwa takriban miaka minne sasa, Brian amekuwa mgeni wa mara kwa mara hospitalini baada ya kubainika kwamba tatizo lake linahitaji matibabu ya kina. Alianza kugonjeka, saa akaanza kutokwa na damu kwa mapua. Saa hiyo damu, nikajaribu first aid, ikakataa. Tukampeleka hospitali karibu, ikakataa. Alitoka damu for kitu 10 hours bila kustop. Saa vile nilimpeleka Kenyatta, wakampak. Saa hiyo damu iko natoka kwa mapua, alikuwa anatapika. Unapomtizama kwa makini, uso wake unadhihirisha matatizo anayopitia maishani, kinyume na ilivyo kwa watoto wengi wa rika lake, huku tatizo kubwa likiwa Fanconi anemia. Ugonjwa inaugua huyu kijana ni subtype ya aplastic anemia. Mwili yake itengenezi damu, cells zake zote, bone marrow yake itengenezi, so maisha yake ni ile tu ya kuongezwa damu kila wakati. Kama kila wiki lazima awe anaongezwa. Upungufu wa damu mwilini hukumba watu wengi kutokana na sababu mbalimbali, lakini aina hii ni nadra na mara nyingi inarithiwa kutoka kwa wazazi wote wawili. Lakini kuna ingine inatokana na tuseme kama chemicals inaweza kuaffect bone marrow, kama na wakati mwingine hata hatujui inatokana na wapi. Si rahisi kujua kwamba mtu ana tatizo hili, lakini dalili kama hizi, kusikia kizunguzungu, na saa ingine anaweza kutokwa na damu mafua, anaweza kutokwa na damu mdomo wakati ile ana brush meno. Tena kuna ile cells zinapigana na magonjwa, ile inaitwa white cells. Na mgonjwa akona aplastic anemia, anaweza pia kuwa hizo white cells zimepunguka kwa mwili. Na zikipunguka anaweza kuwa na magonjwa kama infections, kama pneumonia. Ugonjwa huu ambao una gharama kubwa ya matibabu, mara nyingi huwa mzigo kwa familia, na ufahamu mdogo kuhusu umepelekea walioathirika kujikuta kwenye njia panda. Kazi siwezi fanya. The last time nilikuwa kazi nilivutwa kwa sababu ya kuwa hospitali kila wakati. Alafu to make the matters worse, hata babake mzazi akatoroka kwa sababu alisema sijui ugonjwa umetoka kwetu nini. Hiyo maisha ya hospitali saa yote hayaezani naye. Tulisema hii ugonjwa imetokana na baba na mama. Kiasi moja kwa mama, kiasi moja kwa baba. Kama angeelewa hivyo, pengine angejua hii ni kitu inatokana na wao. Mgonjwa anapokuwa na tatizo hili, mara nyingi huathirika kisaikolojia kutokana na mengi anayopitia. Yeye wananiuliza kwa nini yenda na gonjeka. Hata times, kuna times ananiuliza kwani yeye damu yake ilienda wapi. So, kuna siku aliniambia ati alikuwa naota, akaambia Mungu amrudishe damu yake. Na mara nyingine hata jamaa zake hufa moyo. Shida ni infections, bleeding na kukosa damu. Hiyo sasa inaweza kukat short maisha ya mgonjwa. Lakini kama mgonjwa akipata ile madawa na kufanya ile bone marrow transplant, wanakuwa na maisha marefu. Kama magonjwa mengine, mtu yoyote anaweza kuathirika na aina hii ya anemia. Hivyo basi ni vyema kuwa mwangalifu kila wakati unapohisi hali yako ya afya imebadilika, ili kujikinga kabla ya hatari. Kwa sababu magonjwa mengine inafaa mgonjwa apelekwe kwa ile hospitali iko na facility ya kufanya hiyo uchunguzi, ili mgonjwa apate ile treatment inafaa.